Bwana asifiwe. Nataka kulisoma neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Mathayo mstari wa 25:31. Kinasema, tarumbeta ya Bwana itakapolia, tutakusanyika mbele za Bwana. Na ujue kwamba wewe na mimi lazima ufahamu ya kwamba siku ya mwisho utakuwa wapi. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ya kusaga meno. Siku ya mwisho tarumbeta itakapolia, tutakusanyika mbele za Bwana. Wewe na mimi lazima ujiandae, ujue ya kwamba utakuwa upande gani. Ni kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kondoo anaiweka sehemu nyingine na mbuzi anaziweka sehemu nyingine. Yeah.